Jina lako tafadhali? MP. Kwa kirefu? Martin Paulo. Jina la baba yako? MP. Ndio nini? Moses Paulo. Umebobea kwenye masomo gani? MP mheshimiwa. Na hiyo ni nini? Mathematics na physics. Kwa nini unaomba kazi? Kwa sababu ya MP. Ndo nini? Money problem. Sehemu gani unaweza kufanya kazi? MP. Nini? Mahali popote. Sawa. Nisubiri na kuja. Bosi. Vipi kuhusu MP yangu? Huh? Ni nini tena hiyo? My performance. Nice una MP. Ni nini hiyo? Mental problem. Eh!